Tajayan, Marian, Mar. I hope everybody is good. We're over here. Tuko kwa hii mesa yetu ya white. Miti ni zile zile za red na gold. Tuko hapa, not my. Today we want to make a video from Arabic language. Arabic language. Mkiona tukisita sita. Musijali, tuko tu kwa line. Yeah. Namuko welcome. Namuko welcome. Leo tulikuwa tunaongelelea ofisi fulani. Hii ofisi iko na wastani almost 700 na wanafanya kazi. Tunaweza sema ni part time. Ni kama part time lakini sio part time. Yaani ni kama mumefungiwa, yani ni mumekusanywa kwa yeah. kikundi. Yeah. Alafu kwa hiyo kikundi ambao mumekusanywa. Kila siku mnatolewa mnapelekwa kwa manyumba makazini. Yeah. Tuseme kama ni ka boarding school hivi. Mm-hmm. Yeah, boarding school yeah, hivi. That is a good example for yeah. sure. For sure hiyo ni example mzuri ya ka boarding hivi. Wametoka mm-hmm. kila kona ni kama Philippines na Indonesia. Yeah. So wakiwa pale wale warembo wako pale. Huyo, tuseme huyo muajiri wao huyo sasa, huyo mwenye amewasimamia hapo. Yani awashunguliki. Benye sasa nimefuatilia hiyo story juu. Nafuatilianga kila siku. Wanasema mahali pale ni pazuri. Lakini shida ni shida ya chakula. Yani mafi hakili. Hakili mafi kwais. Aye, Enora. Fiakiro badeni enti roji bed gabla enti rohi betidhania fiakiro awa ora enti huwa sawaki huwa shiri enti bed bet hadi badeni ubi betidhania akil futur iwa usu futur ani saib roji abiat wala bed wala bas makona yani mavi kopo skida ma shahi la shahi ana istri indi tebi shahi istri iwa yani inti ya Munira inekijibu inti muki ni yani sopu yani rose ma maya mungkin sop rose abiat ma shwai makarona shwai makarona rose ma makarona sawa sawa ushu da badeni ya maaber badeni rose sungu wala maaber okay badeni si badeni gada mungkin rose abiat ma shwai Badan inti akele gada sakem asin inti gumi sopo gumi sakem ina badan ida halas ana finish sogon mungkin saa daas kita laza nash laza fi inti gumi sakem inti naima hinek gumi sobo sakem gumi sobo mungkin ana saa talata kita ida sawi fiket Manum sawi piket sawi clean kurva anagum saah talata. The leather at night. Aywa. Baden eris ada halas sawi clean kulo kurva. Erjano. Mungkin gum suai sabah soli subuh. Baden anagum saah sabah. Baden ruh subuh saah tamania. Okay, indi ruh subuh saah tamania. Saah tisa. Saah hasra. Sa Daesh Inash That will be two other that Yani wahid siara mafi wahid nafar Yeah Mungkin Ashara wala daas nafar Mafi altur yani sa'ah naas kulu Badan Pibetani mungkin bait Mungkin sa'ah wahdah wala sa'ah cincin Badani yani badani fi Filibet kuais Filibet mafi kuais Fi filibet weska ziyeda Fi filibet mafi weska ziyeda Uwata lo kida makan bait muskila Fi filibet Madamu fi girigiri Indi sawi shunguli kuais badani madamu fi girigiri Ziyeda Guli tahayeli shubi hena Indi mafi sawi kuais Tahayeli mushi Indi mushkila Guli kida yani Azini kulu madam mafi kulu madam sawa sawa. Nah, anabas sekarang kita. Aidam pi madam kita toib madam. Anabas kita. Asal syarika ida kalam katir baat mafi kuais. Mafi kuais. Lajin ta adam. Ya. Lazim inek. Ya, inti roh inek. Mafi ya, ida hum kalam kita, ana mafi red kalam mafi kuais. Lak, toib. Itaib. Itaib, bas. Azini madam. Adeni manadani ya inti mafi ruhi adibeta.
Alhamdulillah kalio mana gair-gair mas ida pi kontrak ana iji martani. Oh, ida pi kontrak tabin ana lazim ana iji. Asal maklum ana ma ibu nastani. Oh yani fi nasi te bi wada wada. Ewa, wada. Same, yeah. same ina zai madam kida. Aywa. Oh, te bi da pile shirika ana kolini joani kida te bi fitri wala fitri teni kida. Aywa. Badeni usu mushkila vile inek yani hakili usu hakili kuloyob basi rozi maadi jaja rozi marag wahid sahan kira sali suwai malum sahan plastik abiat hada marag mungkin dajaj kita salgir kita badeni firi ya maafi gasela zin ya maafi kwayes yani mushkila badeni enti haras hadi shuguri badeni rum betidani ya Allah, kerja subuh tani, mafiru syari second, mafiru bed. Aul pis akil pis siara. Oh, yani iya jib pihak lepas siara halatul. Mafiru badan, mafiru roftam, mafiru bed lah, mafiru beli. Aul terus malas akil pis siara, badan saat talata. Jadi halas finish akhir, halas sirja. Badan ni naik iji maha kiri daro sesuai ma maraga wala ma dijaja. Ma vijibu Pepsi wala. No. Wala moya. Wala maya ma vijibu. La. Bas akhir. Ana lazim jadi moya men syarika. Badan ni pi inti hakli badan ni pi usho sawian. Yani mood. Azini mavi ma lazima vi maya swaya. Asan kida na badene okay indisa viti shunguli bine nasi zieda sa kulu nasi same fi nasi inti sawi shunguli jibi inti hakili wala kulu nasi madam kwais mashallah ati ana akil ati hadiah kulu syai bas pi wahid banat muskila baden sarika tegul mafi jib syai mamnu mafi jib hadiah wala syai yani syarika guli kida bas ida ib madam gules mafi ati sagala asan ana ibu ati ya lazim kalam syarika awal kida mafi kwa ida syarika da saitani da bas ida akil no problem silih badan asan akil sawa-sawa badan sawa-sawa badan ni pina sigibu inti malavas wala mafi malavas jibi mamnu alhin mamnu awal mafi muskila Besti mungkin wahid banget sawi musyakil badan mamnu. Mungkin pi tegul madam pi banat sawi musyakil silih malah bes ana mafi kalam bes ana gul yani iya sini kulu banet mafi sawa fi banet kwais fi banet mafi kwais ya fi banet fi muskila hina yani galbu muskila wahata law alhin bakalah katir mamnu mal katir mamu les asan katir sagalain has itla bara les yang has sawi muskila kida mungkin asan hia mai go subul sarika kida badan ida sarika fi fluzi zieda indi sawi ti shunguli ilhum indi sawi sarika pulus dia ada besagala pulus suai suai ya ya sarika yani ilhum indi sawi teleda mia o sitini wada shagala sawi same wada ten sawi same and then ikulu zieda hazini kulu vilibeti da saba mia kulu shagala da fuluzi zieda da lazimu jibi kulu shagala muki ni muratabu kwaisi yani health wada nusumia kida kwaisi yani kulu yani hina kwaisi alhamdulillah ya badeni fi shagala fi health wada asa kulu shi shagala istri bad fi elf wada nusumia baden fi shagala teni fi elf wada fi shagala teni fi elf wada meten kulu mafi kulu fi shagala zalena zini hindi fi fluzi zieda da fi fluzi zieda le hana fi fluzi shoye mashunguli same aywa baden kida mushkila hazini fi mushkila wajet baneti ro sawi giri giri madi mungkin kita mari ida jadid yani hi awal yani wahid alif nen mia mungkin ida wahid
jiada kontrak hoti jiada wahid al kamsamia kita mungkin ya asal mapi sem sem kita mapi kuais asal ni kulu malum sungguh sawa sawa bas kita mari mungkin asal ida mapi booking yang ni halas ijinus pibet badan ni okay ela el mafi working okay what allow mafi booking kliom kliom ba sarika atipulos eh ba then sufi fi corona kulu makeno fi corona aya sarika mafi jibu indipuloses share ten keda hara lazim lazim ya lazim kene atisho ya wala mukeni ya jibu indi wa hada sare ba then it is ya to fi atm it then mia ya ba then ya lazim jibu indi 1014 arobo mia aya mate jibu kulu dazi ni mapindi mabe shunguli jibu indi sare wada bas kuluzi ta sare wada kani baadhi ya lazim indi itile hakele indi vaseline lotion kulu shei Susu sawi, mini boisma, mafi ahadisma, mafi iya mafi ahadisma, ya Allah, masala, masala, Azini kida shuvi sharika ziada fi fluzi ziada badani kulu taabena yani muti absura kulu taaban badan kulu hala sagala taaban yen has barra mapi go sugo sarika kida asan kida asan banat yani mapi yani sarika katir sawi warning wede shei badan kulu banat utla barra okay badani shuvi kida fi baneti ziada tabi bara aya fi baneti tani mushkila matabi bara ziliya tabi roben mall tabi rombo kala yani tabi yani free aywa yani makeno free yani mapi keda yani ya keda magiri geri bas alien humba atabani da keda okay usu but then ni faida mapi faida pende sharika fi wifi asan hada mapi fi wifi ne wifi wifi fi kulu banet usu faida wifi ba adal hen sugol mapi idrus bet mapi idrus idi sa mapi faida taban ibe taban mai bi jawad mai bi sei bi no sahola la mapi faida bas yom juma mungkin tidak no booking, mau booking, tidak. Iya majumah mau booking hasar, asal nama firatip. Allah firatip. Firatip. Ayo wa. Asini iya mau ada bus Angeles, iya mau ada juma bus. Ida mau booking no problem, firatip. Ya. Oke. Juma bus, bus ada. Ijazah. Juma. Bagaimana nih fi nasi? But Monday, Tuesday, and Wednesday, ukiwa huko kazi. Una usi unalipwa tu unaendelea na kulipwa juu sio nini yako sio makosa yako si makosa yako ndio ndio umesababisha siendeka kazi azini kida sharika kule yom lazima ma computer shuvi mini tabi tabi shuvi ya maisha na kida ya dauri shuvi dauri baadaye usi tani min ibwa kida Bagani ina kifigo rufa ziyeda yani orufa ziyeda zita nomu wala Wahid kurfa awal yo mafi corona wahid kurfa Tamania Demania Kurfa kida wano msagiri Bagani naima binti kia mgorfa wada Serili kida Serili kida Winti wada serili tena serili kida Fanya Tamania nafer Fi asaram nafer Bagani Kurva ini asal. Bagaimana shanda hindi tadi utuhen walapi makan shanda kulo. Di dulap, pok dulap, hot itu pok dulap. Azini kulo banyak zia dynamic. Ii, mana kater ada. Lazim ah. Sem kita malum, sem kita hatawil kita. Bagaimana uteh? Di Syria gi, sismi. Kafe. Nah badan ni mafi haramia. Mafi haramia. Kalau pi haramia, badan mafi malum, badan awas sampo ana mafi bijua dulap. Ada ana sawi gafal. Oh, sawi gafal ma kuful. Mungkin gafal tani. Fi haramia. Ketir ba. Asan lazim fi ketir. Fi ketir. Asini ma fi ketir nas ma fi fulus ya. Asan fi haramia. Ini kulo nas ma fi kois kulo. Kulo nas ma fi sem sem ya. Ma fi sem sem. Tidak muskila syarika.
badan ya subul taban hiu badan pulus mafi silih haramia si cry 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 men syarika mafi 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 eh mafi sawi seya Azini ya sharika itabi indi tabena ziyada tabena. Azini kida sharika matabi inti. Inti lesipilibiti wada shari themania wala shari tesa. Tabi just shari wada basi wala ten. But then halas. Roo teni azini ya tabi shungu likulu yobu. Yani inti tarifu inti inti lesikita pa then fulusi hiji. Fulusi fulusi mafi fulusi shuaye yani fulusi ziyada. Kwa isi. Muskila syarika da. Iya pi. Asal ni nak Saudi katir marah syarika katir. Oh katir syarika. Malu. Pi al mutahida. Bagaimana? Semasa hari gedang. Eh. Hey. Urus ada gedang. Tamkin. Tamkin ni dah syarika. Eh hari gedang oh. Tamkin syarika. Bak den al mawarid. Mm-hmm. Katir marah nak lihat. Hmm. Masya Allah ada syarika katir. Wow. Kira kwa isi, badai ni kulu flusi semsem wala Mabi malo Mungkin inti shufu binti wada teni inti Na, anamofi katil gergeri maanas Anamofi hobi gergeri maanas Oke, okay, lazim inti gergeri mana La, anamofi hobi katil gergeri Yani pi Facebook, anabas yani friend pi mutahi sorry Friend min hada sarika ana Sarika, but mabi zieda yani shua ya bas Kita kwa isa, zindi matebi shwaye shwaye nura usu saweti, nura usu saweti, lazima friend shwaye. Hmm. Yeah. Ano baad maa friend fi sharika ma fi yani gar-gar kiliyong kuliyong? Hmm. Hotel maa. Kwa isa. Okay, mumesikia, tumefurahia kukua na nyinyi siku ya leo. Sasa mmesikia venye watu wanapitianga. Just imagine unaenda kufanya kazi 10 hours. Hiyo 10 hours ni 360 per day. Na mshahara yako unalipwa 1200 ama 1500. Unajua sasa hiyo kazi unafanya the whole day is too much work. Yaani unaweza unachoka kabisa ukiona kitanda ndio hilo unataka kutoa machozi. Yaani you want to cry. Unaona? Alafu huku mnasema nyarita. Ati? Ati hao watu wako huko majuu wako na pesa. Mkijua ile mashida wasichana wanapitia huko yani huko kwa ofisi. Hata niheri kwenda kufanyia mtu mmoja unajua unalipwa 1000 yenye iko na amani. Tukazi twingine unaruka. Lakini ukienda kwa ofisi unapelekwa leo nyumba hii na ile. Nyumba zingine zinakuanga chafu. Chapo na huyo mdosi hataki kujua. Yaani anataka ufanye kila kitu, upitishie kila kona ndio akikulipa hiyo 180. Yaani utakuwa hata sijui nitasema nini. Mpaka unakuria kwa ghali. Haya. Urudishwe kwa nyumba. Alafu wakikujia ushafanya hiyo asubuhi unamaliza kitu kama 12 o'clock hivyo unakujua na gari. Urudishwe kwa nyumba na wakubebei majani kunywa. Haya. Awakubebei maji ya kukunywa na kupatia mchele na hiyo kuku na hiyo kuku amechemsha na hivyo ndio wana wajazi ndio wanakuletea ndio wanakuletea na wakuletea maji kwa hivyo hata hawajali na afya yako chenye wanajali nayo ni pesa yenye wanapata mahali pale kwa wale wadosi Yani za soni sahihi. Hiyo kitu ina uzuni, iko na uchungu hiyo kitu. Ukisikia kazi mzito. Ni kazi mzito sana. Siapa kazi na unajua hii kazi sio kama saa hii tuseme unafanya kazi kwa nyumba moja. Ukienda kazi ya unakautiwa masaa, lazima ufanye na bidii. Juu naye huyu anakufuatilia mwenye amekupatia hiyo kazi ama bosi ambaye umeenda kufanyia kazi. Anakufuatilia ufanye haraka haraka ndio kazi yake iishe. Iendelee na pesa yake hiyo anatoa asione kama ni haramu. Yeah. So unafanya kazi excess. Hakuna kupumzika. Kupumzika yeah. Ukiingia kwa gari unapewa chakula alafu unachukuliwa hapo unapelekwa nyumba nyingine. Unapelekwa nyumba nyingine kufanya kazi. Which means hapo hata hujapumzika. Tuseme kama ni 20 minutes hata kama hata kama sio 20 minutes muna za zenye unakula ndio gari inaendeshwa.
Sioni kama imesimamishwa kando. Hapana, unaendeshwa ukikula. Yeah, inaendeshwa ukikula. Ukikula. No, unajua kitu moja, ukijua kama wewe ni mtu anakulanga pole pole alafu ile siku pata na chakula ukula haraka haraka. Bismillah. Yaani unasikia nganja ingine hapo, yaani itu njaa. Yaani unasikia tumbo, unajua wakati umechoka, hata ukikula chakula unasikia tumbo ni kama umepata mtoto, kama vile mtu ana ukipata mtoto ama mzae mtoto unasikia tumbo haiko kitu. Haiko kitu. Iko pale. Ya, iko pale. Yaani iko baridi. Imeingia baridi. Yeah. Hata ukule uwezi siba. Yaani sasa unasikia tu tumbo iko mbali. Kwa sababu ya kazi. Alafu ushafanya hiyo kazi zote, upate ka mdosi mwingine akuhurumie huko akupatie kitu kama shampoo ama kitu kingine. Most of the time huko wasichana wanataka tu always shampoo lotion. Hizo ndizo vitu important huku za wasichana wa kazi. Alafu usifikishe pale kwa ofisi pale mnalalanga. Uende uoge tu ukirudi unakuta hakuna. Jumuko wengi. Jumuko wengi. Wezi, hata ukiuliza wezi jua ni nani amechukua. Wezi jua ni nani amechukua. Yani inakuwa tu. Inakuwa tu much. Ndiyo maana watu wengi huko nasikia huyo alishikwa na wazimu. Huyo bado wako lakini ni mgonjwa. Unajua ukiwa kwa huyo mtu wezi gonjeka. Juu hata wezi sema unasikia kichwa. Juu ya nataka uende kazi. Lazima uende kazi. Na lazima utengeneze jina wapi huko. Upende usipende. Lazima utengeneze jina huko. Hii kitu imenikasirisha. Mungu awatie nguvu. Wale wanafanya hiyo kazi sio mchezo. Mungu awasaidie. Tufunge. Muradhi mwefyo ni Jehova. Maana siku njema. Mungu ambariki kila mtu pahali yako. Kazi anafanya, Mungu ambariki kazi ya mikono yake. Ambariki kazi ya mikono yake. Kipesa mtu anakusanya, especially watu ambao wanapitia mambo kama hayo na sisi pia. Unaona ni saa ngapi bado watu jalala tuko bado kazi. Jalala tuko kazi. Tunasukuma tu tupate hizo pesa. Yeah. Mungu asibariki. Na unaona sasa sijui niseme nini na sijui niongezee nini. Lakini Mungu, Mungu ndiye anajua venye ile watu wanapitia. Wachane ni waambie, huku kuko na maneno, ukifuatilio, ukiona yako ndio mingi, unaenda unakuta ya wale wengine iko mbele. Sema nguvu ya Mungu. Sisi ni nguvu ya Mungu. Sisi ni nguvu. Nguvu. Ola, ana gurienti. Sisi ni nguvu. Nguvu. Guri nguvu. Nguvu. Ya Mungu. Guri nguvu. Nguvu. Ya Mungu. Mungu. Yanaweza. Yanaweza. Mashallah. Mashallah. Guri maradhani nguvu ya Mungu. Katu wako. Guri nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu. Inaweza. Nah, habis.